La vie come langangambo jafa, ngonge kolale come langamise, na beli foli yabzonze na yo jafa, Mombasa mboka banganga na kobanga, sambe langa jafa. Mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine katika Papa Tony TV. Bila shaka natumai kabisa kwamba uko fiti, uko poa kabisa. Basi karibu sana kwa mara nyingine. Leo hii nafanya translation ya huu wimbo ambao umeitishwa na watu wengi sana, ambao unafahamika kama Jafa, wimbo wake Madilu Multi System. Wimbo ambapo mwanaume ambaye sasa ameacha mwanamke kule Kongo, amekuja hapa Kenya, hapo Mombasa kwa ajili ya kazi. Yani sababu ya kuja Kenya ni kazi, lakini katika wimbo anaeleza kwamba atamiss sana mume wake. Kwa hivyo ameingia katika town mpya ambayo imejaa, kuna waganga wengi, anahofia. Sababu yake kubwa ya kuja Kenya bila shaka ni kutafuta kazi. Sasa katika kutafuta kazi, atamiss sana familia yake pale nyumbani, watoto na mke wake. Anamwambia kipindi tunapoingia katika airport ya Kenya, nakumbuka kwa ulikuwa unaniwevia mkono, basi mimi matatizo yanaanza kuingia pale. Usiku silali, nimechukua picha yako siku zote, nimeweka katika kitanda changu, kuona tu kwamba ninafanya maombi, nikiangalia ile picha ndo angalau tu nikaweze kupata usingizi. Karibu sana, mimi naitwa Papa Tony, mtu importante. Subscribe, like, comment, alafu na share video na marafiki zako, au sio? Karibu sana. Ngana kangi bisaka na keingo Mombasa, reso ya mosala mamae, maye misoko tanga ngai neropo ya Kenya, loboko yoko pepanga sherie, na keina susina ngameke na motema. Yani ngana kangi bisaka, ngana kangi, mimi nafungasha virago. Bisaka ni mizigo ama ile ama shehena. Kwa hivyo mimi nafunganya virago zangu, ngana kangi bisaka na keingo Mombasa, naelekea zangu Mombasa, reso ya mosala mama. Jamani mpenzi wangu, reso, reason, sababu yangu mimi kuondoka ni kwa ajili ya kutafuta kazi, reso ya mosala mama. Alafu mai miso ekotanga ngai na eropo ya Kenya. Yani mimi machozi yanaingia katika macho. Ngai miso ekotanga, mai miso ekotanga, mai machozi. Yani mai literally ni maji, lakini katika tuseme katika art sasa, mai inamaanisha machozi. Kwa hivyo mai miso ekotanga, mimi machozi yananiingia katika macho, yanaanza kunilenga lenga ngai na eropo ya Kenya. Wakati nimeingia katika eropo, airport ya Kenya, loboko yoko pepanga sheri. Loboko mkono, alafu kopepa ni kupunga. Kwa hivyo wakati unanipungia mkono sheri, loboko yoko pepanga sheri, na kei na susi nanga meke na motema. Na kei naenda na susi, stress, naenda na stress zangu, naenda na machungu yangu, meke na motema. Yani nimebeba machungu yangu binafsi, naelekea nayo wapi? Zangu kule Mombasa. Nimeondoka lakini sina raha, kwa sababu wakati nakumbuka unaponipungia mkono, basi naingiwa na machungu sana, ile loneliness. Unaona upwege tena umeingia. Sasa susi na keina susi na ngameke na motema, moyo wangu umeenda ukiwa mzito sana. Kifupi hivyo, mosika na kei na kokoma mwanetike na zanga yo, na zanga la joie. Yani mosika, mosika umbali, mbali. Kwa hivyo huko mbali ambako nimeelekea, na kokoma mwana etike, nitakuwa kama mtoto ambaye ameachwa. Kifupi ni kwamba mtoto ambaye ni yatima, ambaye amefiwa. Motike ni yatima. Sasa nitakuwa nakokoma mwana etike, nitakuwa kama mtoto yatima, mtu ambaye hana wazazi wake. Kwa hivyo nitakuwa mpweke huko ambako ninaelekea. Na zanga yo, nina kumis, kwa zanga ni kumis. Na zanga yo, na zanga la joie, nina kumis wewe, na miss furaha la joie. Hiyo ni French kumaanisha furaha ama joy, unaona tena pale vile la joie. Alafu anaimba motema pema kutu na yo kangaka masengi ni yeko kiko baby sabolingo yanga na yo. Yani motema, motema kwa kawaida inamaanisha moyo, lakini pia motema inamaanisha mpenzi. Sasa motema, pema, pema pumzika ama relax. Kwa hivyo tulia tu mpenzi wangu, tulia. Pema kutu nayo okangaka, alafu ujikaze kokangaka. Yani kokanga ni kukaza. Kwa hivyo jikaze tu, uvumilie masenginia ekokiko baby sabolingo yanga na yo. Masenginia yani yale majaribu, wale watu ambao wanakuja wanafanya kukusmailia, kukonyezea macho, unaona tena, hao tu wanaweza kukuharibu. Ko baby sa ni kuharibu, unaona tena. Kwa hivyo ekokiko baby sabolingo yanga na yo inaweza kuharibu penzi langu na wewe, yani kati yako na mimi. Basi unaona tena. La vie come langangambo jafa, ngonge kolale come langamise, na beli foli yabzonze na yo jafa, Mombasa mboka banganga na kobanga, sambe langa
Jaffa. Yani la vie ekome la nganga ingambo Jaffa. La vie life maisha yameniwia magumu sana Jaffa. Anamwambia kwamba so yule mwanamke anaitwa Jaffa. Sasa anamwambia kwamba maisha imekuwa magumu sana Jaffa. Ngonga ekolala ekome langa miser. Ngonga muda ama time ile. Sasa time ya kulala imenikulia matatizo mengi miser, misery. Yani imekuwa miserable. Time ile ya kulala ni matatizo kabisa kwa sababu nikienda kulala naanza kukuwaza ama ni muda basi wakumi, mimi kuona kwamba naenda kukumiza unaona tena na belly folie absence nayo Jaffa na belly folie absence nayo Jaffa yani nina miss ule muda ambao tumezoea kuwa pamoja na wewe Jaffa kwa hivyo nimeanza kuwa na maradhi kobela ni kuugua sasa ninaugua kutokana na kule kukumiss wewe Jaffa. Mombasa Mboka, Banganga na Kobanga. Mombasa ni mji ama mtaa ambao umejaa waganga na hofia. Banganga, waganga, alafu na Kobanga na hofia. Sambelanga, Jaffa. Niombe Jaffa kwa baada poishi huku, basi niishi kwa amani. Foto nayo na moto ya mbeto, na sambela kapurta, ponazwa mwapongi. Yani foto nayo na moto ya mbeto, foto picha yako katika kichwa cha kitanda. Mbeto ni kitanda, alafu moto ni kichwa. Yani siku zote naweka hiyo picha yako katika kichwa cha kitanda. Yaani wakati naenda kulala naweka kwenye kichwa changu mimi na sambelaka porta. Siku zote ninaomba kwa sambelaka kama kwa sambela ni kuomba alafu porta siku zote ponazwa mwa pongi. Ili tu basi ili mradi nipate usingizi. Pongi usingizi alafu kozua ni kupata. Mobembe zali na ngoli wate na kozonga porta. Bolingo nanga yayo Jaffa. Ta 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 ta. Yaani mobembo ezali nango liwate. Kuelekea katika safari si kuaga dunia. Yani safari sio kifo. Mtu akienda safari atarudi na kozonga porta. Nitarudi tena mpenzi wangu hivi karibuni. Alafu anasema kwamba bolingoranga yayo Jaffa. Penzi langu ni lako wewe. Kwa hivyo nitarudi tu kwa sababu mimi ni mpenzi wako na wewe ni mpenzi wangu. Yani mapenzi yangu ni yako wewe. Alafu chini nabadilika kuna kudance, kuna dedication mingi sana. Madilu system ataja watu wengi sana pale katika nyimbo alafu anarudi anaimba Abdalla Shebe naleli bolingo oh yaka wanga wa motema yaka awa sokioti kingana kwa na beli leo na nzembo Jaffa yaka na beli leo na nzembo Jaffa hila. Yani Abdalla Shebe Madilu system anasema Abdalla Shebe rafiki yake tu ama kuna jamaa ambaye Madilu amemtaja ambaye anafahamika kama Abdalla Shebe alafu anasema yaka yaka wanga wa motema. Sasa katika chorus yaka wanga wa motema. Njo wangu wa moyoni yaka kuja wanga wangu mimi wa motema. Soki otiki ngai na koa. Yani yaka awa njo hapa soki otiki ngai na koa. Ukiniacha mimi nimeisha. Ukiniacha nimeisha. Soki otiki ngai, soki otiki. Iwapo otiki unaniacha mimi ngai na nakoa yaka Jaffa Hilal. Njo Jaffa anampa jina la pili Jaffa Hilal. Sasa namwambia Jaffa Hilal kuja yaka awa na beli leo na nzembo yaka. Angelo na Dar es Salaam na leli bolingo. Oh soki otiki ngana koa. Na beli leo na nzembo yaka Jaffa. Na beli leo na nzembo Jaffa Hilal. Yani Angelo na Dar es Salaam. Kuna mtu ambaye anafahamika kama Angelo upande wa Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam. Yuni rafiki yake pia Madilu system. Anasema na leli bolingo. Ni nalia mpenzi wangu. Nalia yaka awa. Yani soki otiki ngai na koa. Ukiniacha nitaisha. Na beli leo na nzembo yaka Jaffa. Jamani na kuimba katika wimbo Jaffa. Nisikie tu. Naumia sana. So mtazamaji, basically huu ndo wimbo ambao unaitwa Jaffa, wimbo wake Madilu system. Basi mimi ambaye nimepiga translation naitwa Papa Tony, mtu importante. Hadi wakati mwingine tupatane papa hapa katika Papa Tony TV. Bye bye. Tikala malamu.